Ngano cia jera cikoragwo na matuanda maingi muno. Tawe urie mudu ena mufago wa kuraga andu kimumu afatie kuoho miaka eigana na afatie kuoho jera iriku. Niko hapa hivi because of an offense ambayo nilicommit way back in the year 2015. Nimetoka Kuresoi, mtaa unajulikana kama Tota. Umuthi ni rugano rwa Andrew Kipsang ulio ratungata kioho jera-ini ya arume ya Naivasha thutha wa kuma jera ingi. Kipsang ohirwo thutha wa igeria rĩa kwenda kũraga andũ me nyũmba kũringa ihiga. Aikĩirie andũ maguta ma kũgwata mwaki me nyũmba. Niligawanyisha ile 5 liter of petrol into a half, arafu nikatupia taa, kulikuweko na latent lamp. So ili explode hiyo nini petroli. So hata ni Mungu alinisaidia juu venye niligawanisha kutupa ile, nilikuwa na hii hafu nyingine nimeshikilia kwa mkono. So ile flame ikawa inakuja kwa mlango. Kozi nilitupa nikuwa kwa mlango pande wa nje. Ilikuwa nyumba tu open. So ile flame kukuja hivi, nikaona hii hafu nyingine yenye niko nayo, ile flame ikikuja itavuta na hii yenye niko nayo kwa mkono. Ita explode na pia mimi itaniripu. So nikatupa hiyo 5 liter nini hiyo half ya ile petroli yenye nilikuwa nimegawa, nikatupa kando. Alafu hivyo ndio ili explode. Kulikuwa na more than 20 people kwa hiyo nyumba. Na venye ili explode, watu walipata majeraha kidogo kidogo, but kati yao more than 20, watano tu ndio walienda waka file case kotini, and then nikaweza kushikwa. Anyito ni oyekorire jera gutire ugia muheire. Sasa nilipopelekwa kotini Molo, nikashtakiwa na attempted murder. Kwa hiyo attempted murder ilikuwa na 5 account, cause wale jamaa ambao niliattempt walikuwa watu watano. So nikaweza kukesi nao wote watano, na nilipoweza kukesi nao wote watano nikaweza kupatwa na hatia, na koti ikaweza ku determine kesi yangu, na nikaweza kufungwa kila account. Kwa hizo account tano nikafungwa miaka 10 10. So account ya kwanza nikafungwa miaka 10, account ya pili miaka 10, ya tatu 10, ya nne 10, ya tano 10, 50 years to serve. So kwa hiyo 50 years mimi naona ni Mungu tu alinisaidia tu, na plus na maombi ya watu wa nyumbani na kanisa pia. Waweza kubebanishiwa since ilikuwa account 5 na kila account ilikuwa 10 years. Wakaweza kubebanisha, ikaweza kukua concurrent. Jaji akasema na zibebane. Meaning iwe concurrent. Kwa hizo account zote ni serve 10 years in prison. Niguo utafania gero eno. Uhoro wabereirie ha. Nikiwa kule nyumbani, nakumbuka niliweza kuondoka nyumbani, ilikuwa mwezi wa 3 2015 tarehe 18, na nilikuwa na mamangu ni mjane. Tukaongea na yeye siku hiyo, nilikuwa na 28 years. Tukaongea na mother, kesho yake nilikuwa niende driving school Nakuru. So tukaacha tumemalizana na madhe. Kumalizana na madhe, nikatoka nyumbani, kapitia place walikuwa wanauza changa. So kufika pale tukaendea kukunywa. Kuna mabeste walikuja, mabeste zangu. Wakaja kwa ile mahali tulikuwa tunakunywa changa. Tukaendea kukunywa nao. Nilikuwa na scarf fulani hivi ya Kiislamu, kitambaa ile ya Waislamu. Naitwa Arafat. So kuna beste mmoja akachukua hiyo Arafat yangu. Nikiwa nakunywa tu pale, nikaona juu ni beste na bado tunaendelea kukunywa pombe. By then nilikuwa nikikunywa. Nilikuwa nakunywa changa siku hiyo. So tukiendelea kukunywa ile pombe, alipochukua hiyo Arafat, nikaona huyu ni beste, ninamjua.
sitamuitisha kwa sababu bado ninaendelea kukunywa. Acha niendelee, nikimaliza ndio nitamuitisha hiyo Arafat. So nikaendelea kukunywa, wakati nilimaliza nikataka kuondoka, sasa nikamuitisha nirejeshe hiyo Arafat. Kumuitisha akakasirika, akaniuliza, kwani wewe tu ndio unaweza nunua hiyo Arafat peke yako? Nikamwambia hapana, hata wewe unaweza nunua, but hii ni yangu cause umenichukulia, nilikuwa nimevaa ukanichukuli, na juu ninakujua ndio nikakuacha, nikidai time yenye nitataka kuondoka utanirejeshe. So sikujua kumbe alikuwa na mambo yake, akaanza kunipiga. Hata huyo mwenye pombe, mwenye hiyo nyumba ya pombe, akamjoin, wakaanza kunipi. Huyo mwenye alianza kunipiga ndio ule mwenye nyumba ya pombe amjoin, kumbe pia alikuwa na mabeste zake wawili, wakawa watatu, plus huyo mwenye hiyo place ya pombe, wakawa waine, wakaanza kunipiga mablow. So wakaniumiza mbaya sana. Waliponiumiza, kuna beste fulani tu alikuja akakuta wakinipiga, akawaambia, mbona mnapiga Andrew? Si Andrew ni mtu mnamjua? Akasema hapana, huyu Andrew tunataka leo tumfunze adabu. So akasema ni nini mbaya? Akadai Andrew anadai scarf ni yake, na kwani ni yeye peke yake anaweza nunua staff kama hii? Ule beste yangu akawaambia hapana, hii scarf ni yake na mimi ninaijua, mrejesheni. Na tena mmempiga akiwa mlevi, mungemwacha hata kesho ikifika mumuulizie kwa nini imeendaje baka ikafikia mkaanza kuzozana na nyinyi, watu mnajuana. So hiyo beste yangu akanichukua, juu walikuwa wameniumiza wale watu, akanichukua instead ya anipeleke kwangu, akanipeleka home. Tunatumiaga nini generator saa zile stima imepotea, so tunabaigi nini mafuta petroli ya kuwekea generator. So nikiwa pale home nimelala hivi, hasira sasa ikaanza kunipanda kuhusu wale jamaa. Wale ni watu ninawajua na ni mabeste ninawajua, wamenipiga na wakaniumiza, na cause mimi ni mlevi na wale watu ni wengi, siwezi pigana nao vita. So mawazo ikanikujia, juu nilikuwa kwa nyumba na hapo kuna petroli, ikanikujia ikaniambia chukua nini petroli. Nikachukua 5 liter ya petro, kibuyu 5 liter ilikuwa imejaa petroli, na nikaenda baka kwa ile nyumba ya pombe mahali walikuwa wanauza changa, mahali wale mabeste wamenipiga. Reu no kwerira mahetia mage ni makwereherera. So nikikuja ku revenge dhidi yao, hao wawili walikuwa wametoka, wale wenye walibaki na plus na wale watu wenye walikuwa kwa ile nyumba. So wale wawili wenye walibaki, wenye wakukua hapo ndani, wenye walitoka, nikirudi siku wapata, hao ndio walijua ni mimi nimefanya hiyo kitendo, juu tulikorofishana na hao mbeleni na wakanipiga. So obvious walijua mimi ndio nilirudi huko hivyo, na mimi ndio nimetekeleza kitendo ambayo wamesikia imetendeka huko, yenye watu wamechomwa na mafuta. Hapa nimereform kujua kuhusu sheria, kuhusu mtu akikukosea, juu kama wale jamaa walikuwa wamenikosea wakanipiga, instead ya mimi kwenda kuwaripoti, nilienda na kulipiza kisasi. So hapa nimejifunza kuwa ukikosewa, kuna ile utaratibu ambao unafaa ufuate ndio uweze kupata haki yako. Na pia kwa wale ambao walinikosea na mimi nikawakosea, niliweza kujifunza kuhusu mtu akikukosea unaweza ukampa the second chance, ukamsamehe. Niaraho ya muhera acio angioragire kana agurarie. Ningependa kuomba msamaha kwa wale ambao niliwakosea, na hususan katika hii kesi yangu kuna jamaa watano. Mmoja anaitwa Ondiek, mmoja anaitwa Ngoge, watatu anaitwa Vincent, na waine anaitwa Ngoge, na watano anaitwa Koech. Mimi ningependa kuomba msamaha, na kama kuna mwenye anaweza waelezea ile kitu yenye litendeka, ni Ondiek ambaye bado ni kati yenu.
ambaye bado nilienda kulipiza. Kabla ya mimi kulipiza, walikuwa wamenipiga. Na huyo ndiye anaweza elezea hao wengine. Alikuwa amenipiga na mimi katika ile hasira nikaenda na mimi kuwalipiza. But nyinyi ndio mlifuata the right way, mkaenda mkanishtaki ndio nikaweza kushikwa. Vile mlinipiga, kumbe singekuja kuwalipizia. Ningefuata the right nini procedure na hata mimi niende niwashtaki na sheria ichukue mkondo wake. But kwa kuwa nyinyi ndio mlienda mkanishtaki, so mimi ndio nimeonekana kuwa nimekosa. Na ni kweli nimekosea. Ninaomba msamaha. Na hata mimi pia niliweza kuwasamea. Ararekia na kuga dageda odoge ogimurehe jera. Hii story ya kusemaga gereza iliundiwa wanaume. By the way, ukikuja, especially ukikuja Naivasha, maximum prison, ndio utajua kumbe haungewahi kusema hivyo ukiwa kule raia. Kwa hapa prison nimejionea mambo mengi sana. Especially wale ambao walikuwa wakisema kule raia ati gereza imeundiwa wanaume. Ukikuja hapa gerezani utakuta kuna wengine baka walikuwa wakisemaga hivyo kule nje raia. But hapa wamechange. Saa hii si wanaume. So si poa kusema gereza imeundiwa wanaume. Jetago Simon Kibe na iyo ni tafarira ya jera inishito. Tafarira eno ehunguraga jera mwanya mwanya guku bururi-ini. Itanya riri kwaraniria na andu aria mohetwo magitariria ngero iria ciamerekeirie jera.